Sasa na kuibia siri ya kufanikiwa. Huwa watu ambao asilimia 100 ambao wamefanikiwa katika maisha huwa hawapendi sana kuongea. Wanapenda sana kutenda. Ndo raha tenda, ndo fanikiwe. Niite Mwanaspoti ni ridhike zaidi mimi na wewe na kutiana kwenye mboni ni siku ya Dominika ikiwa ni Jumapili kesho aliyejua kiridhia usiku. Mwanana.